majina naitwa Selemani Abdurazak Kikoko, kocha wa Lindi Soka Academy kutoka Lindi hapa Lindi mjini, halmashauri ya Lindi mjini. Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea na mazoezi, naendelea kulea vijana, lakini zumuni letu kubwa la kituo chetu ni kulea vijana kwa niaba ya kwa sapoti ili waweze kufikia malengo yao. Na hapa tupo tunajiandaa na ligi yetu ya Mshikamano Cup pale Kilwa, ligi ya tunagombania pikipiki. Juzi tumecheza mechi ya ufunguzi wa Ngao ya Hisani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo mazuri, na tarehe 19 tunaenda kuanza kucheza mechi yetu ya mwanzo katika kundi letu tuliopangiwa. Lakini zumuni la Lindi Soka Academy ni kulea vijana, na kama unavyoona nadhani kuna vijana lika zote, wadogo, wakubwa, na wapo kuanzia miaka 6 tuko nao tunalea mpaka 18. Zumuni letu ni kuandaa vijana kuwa bora ili vilabu wakihitaji basi sisi tunaweza tukawapelekea ili wao wakaenda kuangalia, wanaelizika naye anabaki, wanemona hajafiti katika maeneo yao basi wanaturudishia tunaendelea. Kwa hiyo zumuni letu Lindi Soka Academy ni kulea vijana, lakini vile vile Lindi Soka Academy ni klabu ya muda mrefu, ila tumekosa ufadhili wa kufadhili. Yoyote mwenye nia na kutoa ufadhili katika Lindi Soka Academy waje kufadhili, kwa sababu kiukweli kulea vijana ni kazi kubwa sana, lakini tunatumia nguvu kubwa, tunatumia akili kubwa, lakini nguvu tunayotumia ni nguvu zetu sisi wenyewe kama viongozi na makocha. Tunapambana pamoja na wazazi, lakini hatuna support aina yoyote. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kusema kwamba anahitaji kufadhili Lindi Soka, ipo wazi, tunapokea ufadhili wa aina yoyote hadi kutusupport ili tuweze kushirikiana vijana wasonge mbele. Mmesema mnajiandaa na ligi ya Mshikamano Cup ambayo mnacheza tarehe 19. Kama sikosei, Lindi Soka Academy mpo katika group B na mchezo wa kundi lenu wa timu ya vijana wa Amarula. Sawa, mchezo wao ambao ndio timu ngumu walitoka draw ya bila, lakini sasa mnaenda kucheza na vijana kutoka Dar es Salaam ambao ni Kigamboni Academy. Kama timu na kama mwalimu, mmejiandaa vipi sasa? Zungumzie sasa kitaalamu, mmejiandaa vipi ili kuweza kuhakikisha mnapata matokeo na Lindi Soka ili iweze kutoa furaha kwa wana Lindi? Kwanza Lindi Soka ni timu pekee ambayo inashiriki yale mashindano. Kwa hiyo lengo letu sisi, tumejiandaa vizuri, timu tumeiandaa vizuri, vijana wako vizuri, wana morali, na nimeandaa kwa niaba kila mechi ambayo nitakuwa naenda kucheza kama mwalimu. Tutakuwa tunaenda kucheza, naangalia mpinzani wangu ukoje, ili na mimi ni sijani wachezaji wangu wakacheza. Lakini naenda kukutana na mpinzani ambaye sijamuona, lakini maandalizi ninayoyafanya ni mazuri, kwa sababu timu za Dar es Salaam nazijua, zinaweka sana mpira chini. Kwa hiyo na mimi nimejiandaa kwa niaba ya kuhakikisha kwamba naenda kuwazuia wapi, ili niweze kupata mafanikio sehemu gani. Kwa hiyo naamini kabisa mchezo utakuwa uko vizuri, na mimi kama mwalimu nimeiandaa timu yangu vizuri, na kama mnavyoona vijana wako vizuri, wana treni. Mazumuni letu kuhakikisha kwamba jinsi gani naenda kuwazuia ili tuweze kupata matokeo.